Hawa jamaa ideas zao zimekoma. Wamekuwa ancient. Hawaendi pahali popote. Kwa sababu walisukuma William Ruto kando, wakakaa wawili, wakasema serikali ni ya Uhuru na Raila. Sasa usiku Uhuru anaongeza bei ya petroli. Na mchana Raila anaongeza bei ya sukari. Tunaelewana? Eh? Kwa sababu hawa ni co-president. Huyu akiongeza bei ya mafuta na mwingine anaongeza bei ya unga. Mwingine anaongeza fertilizer na mwingine anaongeza bei ya uchukuzi. Tunaelewana? Si waende? Mimi nimechoka na nyinyi? Na nyinyi? Mumechoka pia? Mnafikiri tunaweza endelea kuumia na hawa jamaa? Hey, abagusi. Abagusi. Na mimi ni mgusi wa kule. Mimi nimechoka. Na nyinyi pia mmechoka? Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.